mwanamume, usiangalie nje unapokelewa vipi, nje unasikilizwa vipi, nje unatambulikana vipi, lakini angalia nyumbani. Je, ukiwa nje unapigiwa simu, mbona umechelewa? Au unapokwenda mapema unaulizwa, mbona leo umechelewa? Ukiona unaulizwa, mbona leo umewahi? Imekula kwako. Ukiona ukianza safari mbio, mbona siku kidogo? Maana mbona utakaa siku kidogo? Imekula kwako. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، نشكر tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa leo ni siku ya wanawake na mimi nimezaliwa siku ya leo ili niwazalishe wanawake. Na baadika leo ndo siku ya birthday yangu. Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu na raha njema, tuweze kuitumikia dini yake, tuweze kumtumikia mtume wake, na tuweze kutumikia uumbaji wake. Haya ndio matamanio yetu haya. Ndugu zangu, walozungumza mwanamke, Mwenyezi Mungu ajaze kheri. Na alopanga kuzungumza mwanamke, najua anakosa alifanya kalazimishwa. Mara hii maulidi lazima uzungumzie sisi. Na kama anabudi lazima sikilize. Pole ndivyo alivyo. Amewekewa vikwazo nyumbani. Wewe usizungumze mwanamke mara hii mmoja. Tabibu anabudi ipange hiyo mada. Ndio walivyo wanawake. Hata Mtume sallallahu alayhi wa sallam alitueleza kwamba wewe mwanamume, alika uwalishi utakaokualika wanaume wa kuitikia kama uwalishi huu. Mashallah, madda al-basar singine tunapata dini lakini haifiki kule mwisho. Mwenyezi Mungu atakabali. Lakini haja za khairia kwa muamala wako wewe na mwanamke, akasema khairukum li ahli. Huwezi kuwa bora wa hakika ikiwa hujui kuwa bora kwa ahli. Na mwanamke ameitwa ahli ni kwamba amekusanya mambo yalikuwa yawe kwa wengi, lakini yeye akayaweza, ndo akaitwa ahli. Waqala li ahlihim kuthu inni anastu ahli. Yani ni kiumbe mmoja lakini amekusanya mambo ya kifamilia yote. Huyu mwanamke. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kama tunanabahisha, mwanamume, usiangalie nje unapokelewa vipi, nje unasikilizwa vipi, nje unatambulikana vipi, lakini angalia nyumbani. Je, ukiwa nje unapigiwa simu, mbona umechelewa? Au unapokwenda mapema unaulizwa, mbona leo umechelewa? Ukiona unaulizwa, mbona leo umewahi? Imekula kwako. Ukiona ukianza safari mbio, mbona siku kidogo? Maana mbona utakaa siku kidogo? Imekula kwako. Kuna watu wakitoka takbira zaidi zinaanza nyumbani. Allahu akbar, Allah. Furaha inaanza. Na kuna watu wakiingia ndani ya nyumba
basi msiba unaingia. Hawatambulikani katika dini kwamba ndio watu ambao wana kheri. Wanawake walipata bahati katika Uislamu kuletewa salamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ikiwa kuna kitu mtu afaa kutamani haswa Muislamu, ni kutamani kutaka kujua nafasi yako kwa Mola wako. Wallah, hakuna ipi nafasi yako wewe kwa Mola wako. Leo mtu akitajwa na kiongozi ukwambia hapa, atampigia simu mwenye channel hawa walioko, bwana hicho kibanda nataka unikatie mimi unirushie. Nini katajwa na fulani na Allani. Lakini hebu sikilize hii hadithi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, atani Jibril alinijia mimi akanambia, Khadija yuwaje na amebeba chombo ndani kuna bidhaa, kitoweo au chakula. Akija nitolee salamu na mwambie Allah yuqribuha salam. Najua maana yake Allah yuqribuha salam, Mungu amsalimie. Mimi nimetuma, sina lingine kuja kumwambia tusalimiwa na Mungu. Kwa nini asalimiwe na Mungu? Kwa sababu alikuwa ni burudani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni pumbazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sapota kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwanamke akapata malipo hapa duniani ya kuletewa salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anamwambia mbashirie kwamba Mwenyezi Mungu asema amemjengea nyumba la sakhaba fiha wala ta'ab. Nana kama huyo Khadija ambaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliishi na yeye siku za kuishi na yeye. Alipoondoka Khadija, aliondoka Khadija kama Khadija, lakini alibakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajaondoka mpaka na Aisha akasema maneno yake maarufu, ma ghirtu li ahadi ma ghirtu li Khadija, sijawahi kumfanyia wivu mtu. Na hiyo siwezi kusema wake za Mtume, lakini kwambia mwanamke alokamilika huwa hana wivu. Kwa nini? Kwa sababu ana hakika hakuna mzuri kumshinda yeye. Chukulia wewe ndio mzuri zaidi, baba hivi nani atanichukulia mimi ndo. Lakini kitokea zingine huja saa zote huyo atajwa, saa zote atajwa Khadija, saa zote atajwa Khadija, mpaka akamwambia wewe mtaja mwanamke alikuwa amezeeka hivi vishakunjana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikiliza, anampa nafasi aseme mpaka alipomaliza na kumwelezea kwamba Mungu kakupa badali njema. Na hapa tujue ni tabia ya wanawake, kila mmoja anajiona yeye ni bora kushinda mwenzake. Mtume akasema la wallah ma abdalani Allahu khairan minha. Akaanza kueleza yale mambo aliyofanya. Mwanamke katika Uislamu walielewa mahamihinna, majukumu yao. Soma wewe katika tarehe mwanamke wa kwanza ambaye kwamba kwa sababu yake kulipatikana kuwapa, yani dhihar, kwamba mimi kulala na wewe ni kama kulala kafahari huyu, kama kulala na mamangu, kama kulala na sijui na nani yangu, kama kwa masala ya dhihari yaliyoelezewa. Lakini angalia huyu mwanamke kwa kuwa ni mkweli na ampenda mumewe na ajua kwamba kitendo
walichofanya kumbe hakuna tena njia ya kukutana, ambao leo wengi tukiwapata ukweli wanaishi walikuwa kwenye ndoa lakini hawanaishi nje ya ndoa. Leo kwa kesi tunazozipata unakuta mtu anakwambia basi Sheikh tufanyeje na tuzaa watoto watano. Sasa kuzaa haimaanishi atakuhalalishia au kutojua haimaanishi. Jamani, ujinga katika sharia umepewa nafasi kwa watu wawili. Mtu ambaye kwamba nashaa bibadiyatin ba'idatin anil ulama, kaishi vijijini, hakuna redio, hakuna masomo, hajui lolote. Ni hao watu wenye kutawadha mara mbili. Ndio kutawadha mara mbili. Mmoja jamani anaenda kijijini huko akakuta imamu anafalisha kwenye sijda akatoka na yake lakini asauku. Mwenyewe akaendelea na sala. Jamani walikafala kwa hivi bwana. Sio unakwenda sala, unakwenda huko sasa lakini ukatoka mara mbili mlikuwa nao spare. Niwapesiri ya kuwa kwa nini mimi sema mimi mzungumzaji bora, lakini watu walikuwa anajua watu watakuwa wametoka toka ama tawapa maneno ya elimu makali leo kuna elimu hapa kama hivi unajua na mimi ila mwenza sasa ingine wallahi jamani, wana kuna watu wanapenda sauti, kuna watu wanapenda elimu. Kullu hizbin bima ladayhim, apenda sauti kama kuzanya sauti, apenda elimu atakuzungumza elimu. Aya wa kidhalika fajatana kuna watu wanaishi jamani, kapekua ndoa yako. Maana kuna watu jambo kidogo tu, wewe si wangu. Jambo kidogo mimi kuna na wewe. Siwezi tena kuna na wewe, kama kuna na mamangu. Kijana anajihesabu nilikuwa na hasira. Leo mwana mtu kafurahi kama mwanamke leo na furaha na kuwasha. Okay. Tawalaka mahala pake utangulia ugomvi kwa kama mwenyewe. Mimi mkiza mwenyewe. Yaani ni mwenyewe mwenyewe akafika kwenye kutarakia. Lakini hakuna kanakia. Hicho tunafurahia wote. Na watu wao. Hakuna naacha neno wazi. Mwanamke huyu kwa kuwa ana mapenzi ya mumewe. Sema ya Rasulullah, mume alinioa mimi bado mjana, spring chicken, ameishi na mimi, amezalisha, tumbo limetawanyika, kifua kumekuwa hakujulikani, yani mwili sasa umekuwa yani sada ruaga. Mimi nilikuwa yani ukiona sasa nimekuwa sasa. Alafu leo aje na mimi kuna na wewe kama kuna na mamangu. Ya Rasulullah, tuna watoto. Sasa sikiliza wanawake wanaoelewa mahamiha. Majukumu, anagawanya majukumu mwanamke. Asema hawa watoto nikikaa nao mimi yao watashikwa na njaa. Siwezi. Nani anawalisha? Mimi siwezi kwenda kuni, siwezi kwenda kufanya biashara, siwezi. Watoto nikibaki nao mimi peke yangu watashikwa na njaa. Nani kimwachia yeye? Wao watapotea. Hii baba halina nafasi ya kukaa na watoto. Ni mbio tu yezo wanatokana nini? Hao watoto watakapoangaliwa, watakapoongezwa, watakapobadilishwa, watakapata. Kila mmoja anampa nafasi yake. Hawa ni wanawake walioelewa kwamba mimi mama ni rabbata baiti. Sasa wewe mama utoke, baba atoke, na watoto nao wametoka, na ukija hakuna nafasi ya kukutana. Mama ametoka, baba ametoka, watoto wametoka.
nyuma ya wachofu sasa hivi. Hii ndio hali tunaoishi. Yaani watu wengi siku hizi wanafuga watoto, hawalei watoto. Unajua kufuga kama unafuga ng'ombe wa maziwa, kama unafuga samaki, tunajua samaki leo mpaka sasa watu tunakufuga. Mpaka samaki wanafuga. Kama kufuga kwa nyama. Yaani leo ukimuuliza vipi leo na mtoto wako akwambia freezer ni nyama screen. Sisi na tuteleta ration ya sasa. Watoto wewe unafanya watoto yani kubwa manake leo uko na jamaa yake na mjao nataka uje kule kwa kienyeji na mimi tunaenda kwa kienyeji. Manake kwa kienyeji ndio kupa na kula vitu vya nje yani. Kwa kienyeji ni sura tu. Hakika anajua naye kama kwa wale wengine lakini kukaira na yeye sasa. Wenyeji ni kwamba wewe una uhuru. Hivi sasa tunakwenda kuko kienyeji. Ana rangi vile ya kienyeji lakini ameweka kwenye tundu, analetwa vyakula huko ndani, makemikali huko ndani sio unavyo. Huko kienyeji. Utadanganya? Sasa na watoto pia hakuna tena pia watoto wa kienyeji. Jamani msicheke, hili ndio hakika kwa sababu huyu mwanamke kama tulivyosikia daktari, vita vikubwa hapa. Wayulikan harfa wa nasla. Na akatuelezea uzuri kwa kujazeri kwamba harfa hapa ni ile ndio kule ni zako fatu harfakum. Baada yake ndio mwanamke atuko kwenye kuelezea hiyo fatu harfakum anna shitum ni vipi, lakini si mahala pake hapa, itakuja mahala pake inshallah taala. Mahala pake haijulikana, kila mmoja ajua pake. Na najua mtu mpaka sasa hajajua pake, huyo hana pake. Kwa kaida hiyo. Hata hakuna mtu mwenye shamba anasema kuna mwamba hapa anatapanda hapa shamba langu. Maadamu ni langu, mtu kwa yake haulizi. Ala, kuna wewe na basi una akili pia. Sasa bwana wewe wajifahamu, nimemalizia. Ndugu zangu, matatizo tulionayo jamii yetu ni wanawake hawataki kujitambua jukumu lao katika Uislamu. Yaani wanawake wamekuwa yapana kula naifi. Kila kinachopigwa kelele wanawake jamani lazima mwe hivi, na wanawake watakiwa mwe hivi, twendeni wanawake. Mimi ningeomba picha wanawake tu haipendezi. Sitasema ni yangu lakini haipendezi. Maana kama mwenye kutoa sasa nitatoka kwenye timing kwa wale wanawake. Tunaona tunaangaje kwa muumina yaghuddu na niwabebaida. Kwa nini wanaume tukilia tunaweka mikono kwenye macho? Na wanawake akilia waka mikono kwenye mdomo. Wewe zamani ninakupa kitu hakiki. Mwanamke alia. Lakini wanaume tukilia lazima tufunge macho. Kwa sababu madhambi mingi ya kiume hupitia machoni. Na madhambi mingi ya kike hupitia kwenye mdomo. Allah. Hii ni hakika na yakadifulia. Unaje na kuleta mwanamume kulia ametoka mdomo na ile unaona nimemiliki kwenye kike. Lakini hakika Mungu amejalia. Kama Mungu amejalia mtu hawezi kulia na kuangalia juu. Wewe kuna mtoto yualia kwa angalia hata hivyo. Mungu atakaokilia ulio ni nani? Kwa hiyo hapa tumeelezewa wanawake tafadhali. Ruwaida bil qawarira ya anjasha. Taratibu na hizi chupa. Tuwapelekeni taratibu hawa wanawake. Hasa kutakuja sasa. Huku kwenu kuna uchaguzi karibu, Mwenyezi Mungu akupitishe salama. Wale ambao kama ni kheri
kwa ubinadamu na Uislamu Mwenyezi Mungu awape, na wale ambao kwamba si heri kuwapa lenye heri kwa wao. Lakini wanawake, cha msingi ni kura yako kwa ule unayemwona huyu ni maslahi kwako au kwa jamii, si mwili wako. Wanawake kama hizi kura zimewahalalishia wengine kama maulidi, wana kama wamehalalisha wewe mwenye mtume akikuna maulidi la mtume kwa mwanamke katika kiuno kama ile maulidi la mtume. Mtu anataka kiogi, mtu anataka heshima yako. Haya ndio muhimu tuelezane. Wanawake kutezeshwa mpaka kwenye maulidi tena, na wakati ule na mavideo yaani karatasi haya mambo. Leo tunaona kuna viongozi hapa shekhe wa mkoa, hivi kama hujui kwenye ile video ni mkoa gani ule, ni mkoa gani, lakini ni huku kule kwetu alhamdulillah kidogo hayajafika kwenye wanawake kucheza hadharani katika shughuli ya maulidi, au wanaume kwenda kucheza kwa wanawake. Haya hayako. Kwa hiyo wanawake, taratibuni. Kiwa kwenye maulidi hayafai. Hakuna mwingine mwanamke atoke barabarani amejivalia sampuli lini, leo ni kwa kuonesha mapenzi ya chama changu. Onesha mapenzi lakini kwa heshima. Usisahau heshima yako, usisahau Mungu wako, usisahau kama wewe ni mwanamke. Uislamu ulikuja ukakwambia jihifadhi. Uislamu ulikuja ukamwambia, ukakataza wala tukrihu fatayatikum ala al-bigha'i in aradna. Hawa ni watwana, hawa ni vijakazi, hatufai kuwalazimisha kuvunja heshima. Leo wangwana wenyewe wavunja heshima. Idha kana rabbul baiti bitabli ghaiman fala talumi sibyana fiha ala ras. Ni makosa. Tushangilie mtakachokishangilia, lakini angalie Mungu mwanzo. Hii njia yafaa, na sisi wenye kutaka kushangiliwa, kutaka kusapotiwa, tusiwalazimishe kutoka nje. Wallahi jamani, kabla hujaenda kuambia watu nichagueni, mchague Mungu. Man kana Allahu ma'a faman alayhi. Atakayepata Mungu utakosa nini? Ukimpata Mungu umekosa nini? Na ukimpata Mungu umepata kila kitu. Kabla hujataka watu wakuchague, muombe Mungu akuchague. Mtume sallallahu alayhi wasallam thumma yuha'u lahu al-qabul fil ardh. Watu hawajui maneno ya kuchagua, si wao ni nani, lakini ukimsahau ndipo pale utachaguliwa. Pengine upite, lakini wewe ni mitihani kwa kweli. Badala iwe ni sababu ya kuingia peponi, iwe ni sababu ya kwenda motoni. Sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna faida ya uongozi wowote hata wa dini ikiwa mwisho utakuwa ni moto, na hakuna hasara ya uongozi wowote mwisho hata wa dunia itakapokuwa mwisho ni kuingia peponi. Mwenyezi Mungu awabariki viongozi wetu wa serikali, Mwenyezi Mungu akawahifadhi, na Mwenyezi Mungu wao na viongozi wao, Mwenyezi Mungu awahifadhi na awape wale watarajiwa na zaidi ya watarajiwa. Ndugu yangu shekhe letu, ingawa amesema hakunialika, lakini namwambia mara hii nimekuja kukunialika, mwakani ukinialika si. Amesema mimi hakunialika, nimekuja. Mwakani akinialika, dawa yake asinialike, nitakuja, lakini akinialika si. Sasa mimi na yeye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.